Leo tuko area Calif hapa hivi. Hii ni area yangu. Pia Polosa keja yake ilikuwa wapi hapa? Alikuwa anaishi area hapa hivi pia. Si mgeni hapa hivi. Rada vipi? Rada safi hapo niko designer ni pambamba. Memories hapa. Hapa tuweza game takukua watu hii. Na nipoa sana kwa Calif. Lakini dishi huku iko number 1. Na ukiangalia fiti kabisa hapa hivi leo. Kidogo hapa hivi tutataka kujua nani champeza hapa hivi Calif na kama watavunja ile record ya pande ya Embakasi. Itavunjwa. Hapa ni kali. Wacha tuone. Deza hapa talent ngapi imepitia kina Malo kina nani? Kila mtu hapo. Atashira alicheza. Eh, ni noma. Squad ni biji. Wacha tuone itakuaje au sio? Unaitwa nani? Salim. Unachezea timu gani? Ya California. Kali. Player gani wa Senegal? Akucheza World Cup. Na ni deadly mbaya sana. Mane. Afrika ilipeleka timu ngapi? Nne. Ampata. Ni ngapi? Wiko rada. Mtaje timu tatu za Afrika. Zile zimecheza World Cup tatu peke yake. Morocco. Senegal. Mesao. Ghana. Gina. Yasir. Yasir. Atia timu gani? France. Goli wa Argentina na Martinez. Anipatia wachezaji watatu wa Manchester wale wamecheza World Cup. Ronaldo. Gibril. Casemiro. Hata kumwambia. Mwingine. Bruno. Amepata, si ndio? Third and fourth kesho. Nani atacheza? Morocco na Croatia. Amepata, huyu ni noma. Una support team gani World Cup? France. France. Nipatie goalkeeper wa Morocco. Wa Morocco. Gol. Pono, pono. Akishinda unasema. Huyu anajua zote. Nipatie representative wawili wa World Cup wa Asia. Afrika tumeambiwa. Morocco, Ghana, Senegal. Niambie wa Asia wawili tu si wengi. Japan, South Korea. Ampata? World Cup final uko timu gani? Mimi niko France. Koshua? Yeah. Ugo Messi. Hata kidogo. Haya coaches hapo hivyo. Tunaanza naye twende. Gina Mosha. Mosha. World Cup team gani? France. France. Koshua? Yeah. Ugopi Messi? Ah, Mbappe. Ugopi Mbappe. Mbappe? Yeah. Gina? Abdullahi. Abdullahi. Uko ready? World Cup final team gani? France. France. Leo tumekuwa area za Calif hapa hivi. Tumesosi, tumekafiti. Na ukiangalia pia hapa hivi kumekuwa na ile kombe yetu ya kupepeta. Tumepata champion wa Calif hapa hivi, though hajavunja record ya Nairobi. Alafu pia kumekuwa na trivia watu wengi wameshinda. So imekuwa fiti na imekuwa poa. Sasa kitu imebaki ni kungoja World Cup. Kumbuka ni on Sunday saa 12 Argentina versus France. Tuone nani atakuwa bingwa au sio? Sasa hizi ni ile mtaa. Ghetto Radio. You better know that.